Okay, season mpya kabisa mjini hapa wanaita Tanzania Warriors. Na sasa wameshavamia Korea mzee, hapa ni episode ya kwanza. Moto huo hapa, tunaanzia hapa. Wanaonekana wako kwenye mazungumzo, kijana mmoja anamuita Warrior Eliud. Anaongea na mwanadada anaitwa binti Kim Wema. Naza anaonekana kama wako kwenye malumbano. Lakini anambia, kwa nini utaki kunielewa? Pia niache, binti kaondoka zake. Kawa ni makasiriko kweli kwa Eliud. Sasa ikabidi alete taarifa kwa mkuu. Wanamuita Steve Jumong. Aambia nimekerekwa mno. Taarifa gani hizi? Wewe mwanamke uweze kukushinda? Kaambia nikamtishia kikubwa. Ni makosa. Ambia basi yule binti tutaongea naye wewe. Haiwezekani. Tumepanga mission, mimi ananisaliti. Kwa hiyo mimi siwezi tena kwenda kuongea naye. Na hata wewe hata katokea Mwamba Anju Shimadevu. Ambia nie vipi? Mbona tumekuja huku kwa ajili ya mission, lakini mmekuwa ni watu wa fujo na vurugu? Naze anaambia tafadhali mheshimiwa, niwie radhi kabisa. Nini kitatokea?